Miaka ya 50 na mwanzoni mwa miaka ya 60, utamaduni wa Wahaya ulikuwa juu sana. Walikuwa wanaimba nyimbo juu ya Kihaya, wanatunga hadithi za Kihaya, wanaandika vitu vingi sana vya Kihaya. Walikuwepo na watemi wao waliojenga Buhaya Council ambayo ilikuwa inaonekana mpaka wanashindana. Wanasema bwana, sisi tunajenga na sisi jumba la bunge la Buhaya au ngoma ya Buhaya. Maana yake najua ngoma ni ngoma. Yaani ngoma ya Buhaya maana yake ngoma ni kama utawala wa Buhaya. Na hata walipokuwa wanajenga wakaona kwamba waijenge ifanane kama ile nyumba ya Washington na ile New York na nyumba ya Uingereza zenye kengele na saa nzuri. Hivyo wakaweka saa nzuri pale kwenye mnara wa Rwamishenye. Katika hali ya utamaduni ule ndio ikaja mambo mazoea haya kama haya. Na pale mwanzoni mwa 60 ndipo wakaanza kutafuta jina la mwaka. Hivyo wakaanza miaka moja baada ya mwingine, tunayo orodha yote. Nilijaribu wakati fulani kutafuta hata na maelezo, nikapata miaka kadhaa ambayo niweza kupata maelezo ya kila mwaka. Sio tu jina, lakini vile na maelezo ya kila mwaka. Ina mwaka huu ukawa kama nini? Ukawa kama kiongozi cha watu wa Buhaya. Ninapoongea Buhaya naongea karibu juu ya mkoa wa Bukoba, mkoa wa Kagera. Ikawa kwamba ni kitu kinachotafakari juu ya mwaka uliopita na kinawaelekeza katika mwaka unaokuja. Mwanzoni kilianza katika kanisa Katoliki, lakini kikapendwa hivyo kikawa kabisa cha Bukoba nzima. Na kutoka baadaye ikatoka Bukoba ikaenda taifani, kwa sababu jinsi watu wa Bukoba Wahaya walivyosambaa kule na kule, wanakutana na wenzao, wanawaambia juu ya ule mwaka wetu ni huu, higenshamba mwaka huu ni bilio yeko bile mwaka huu ni, yani miaka mbali. Na katika kutunga mwaka huu kwa kawaida watu wanakuja wengi sana, na ni ruhusa kabisa, mtu yeyote anaweza katunga. Haina hata haijalishi hata kama hata na imani haijalishi. Hata Muislamu anaweza katunga, ila na mtu asiyeamini Mungu sidhani kama jina lake linaweza likapita. Okay, kabla tujafika kwenye nani anaweza kashiriki, wapi walikuwa viongozi au waratibu wa mchakato wa upatikanaji wa mwaka? Aliyekuja kuliwekea nguvu sana alikuwa anaitwa Padre Pascale. Pascale huyu alikuwa ni mkurugenzi wa Rumuri. Unajua Rumuri yenyewe yanzo na mzungu. Alikuwa anaitwa Wereren. Lakini alipokuja Padre Pascale Bijango, ambaye alikuwa mtu wa utamaduni sana na alipenda sana Kihaya, hasa ndiye alisisitiza na kuweka muhimu wa huu mwaka. Na para kaunda kamati. Wakati ule kamati ilikuwa ni kamati ya kanisani. Ile miaka ya 50 ilikuwa zaidi ya kamati ya kanisani kuliko mahali pengine popote pale. Lakini kadiri ilivyoendelea ikaendelea inakuwa ingawa unakuta wengi karibu wote ni wa Katoliki, lakini inaendelea inaongeza watu wengi sana. Na miaka kama 15 iliyopita tulipoanza mambo kama ya diaspora ya Bukoba, watu wa Bukoba tukapanua katika diaspora. Ndio tukaanza kwa Friends of Bukoba. Hapo wakaingia watu wengi kutoka madhehebu mengine na hata na imani nyingine, wakaanza kuingia katika kundi hilo. Wote wakaanza kujua hii mwaka unaendaje. Hivyo nakuta watu wengine viongozi wa diaspora wengine wameshiriki. Kwa mfano kama Dr. Deogratias Rweyongeza alisoma mwaka wa juzi ule. Ndiye alikuwa kiongozi wa hii Friends of Bukoba. Ndiye aliyetilia ngumu, yani ya kuweza kuleta Wahaya wote walio ndani na walio nje, kuwaleta pamoja ili mawazo yasionekane ni ya watu walio ndani tu, lakini watu walio nje wanafuatilia, wanakuwa pamoja nasi. Huyu mtu yuko Canada na alishinda mwaka mmoja, akashinda na akaweza kutoa jina la mwaka. Hivyo naona kwamba imekuwa sio tu ya Bukoba hapa, lakini imekuwa kitu cha Okay. Mchakato ukoje hadi kupatikana kwa jina, na kuna utaratibu rasmi wa kutangaza kwamba sasa hivi tunaanza kupokea majina na maelezo yake ili kuweza kupata jina jipya la mwaka unaofuata? Umeshajulikana hivyo kwamba upacho hata kutangaza. Tayari mimi nilipokuwa watu kwenye madaraka, wengine walikuwa wanapitishia kwangu, wasijui wanapitishia wapi. Unakuta tayari mwezi wa 8 wanaanza kutuma maelezo yao. Sisi tunayapokea tu wakati wote tu. Tunayapokea tu.
Na siku hizi ni rahisi sana kwa sababu ni kwa njia ya mitandao. Na kwa njia ya mitandao. Hivyo ukiutuma kwa jimbo la Bukoba, ukiutuma mahali popote pale utapelekwa pale panapohusika. Pale panapohusika. Hivyo nakuta watu wanaituma tu na kuja kufikia mwisho wa mwaka unakuta kwa mfano kama mwaka juzi zilikuwa zaidi ya 15 zilizokuja. Yaani zile nzuri. Unajua kuna nyingine wanaotuma lakini unaona hii haifai. Yaani zinazoingia kwenye mchakato. Unajua unaweza kutuma nyingi sana lakini nyingine ukiona unajua hamna lolote hapo. Hivyo hakuna kupoteza muda. Lakini zile za kuingia kwenye mchakato kasema hizi ziingie kwenye mchakato wa kutafuta jina. Okay, Baba Askofu, vigezo huwa ni vipi hadi kupatikana kwa jina? Yule anayeandika mwaka kwanza afanye ili kamati ielewe kwamba ameona mwaka uliopita kule tunakotoka tumetoka tokaje, na tunakotoka kule, je, kule mbele tunakokwenda kitu kipi muhimu tunapaswa kuwekea mkazo kama taifa au kama wahaya? Kama wahaya na kama taifa. Lakini ikikita kwenye wahaya, ikijikita kwanza kwenye wahaya, wahaya kwanza wanajishika wenyewe, lakini wahaya siku hizi ni taifa. Hawezi kusema Buhaya bila taifa. Hivyo inaenda Buhaya na taifa. Kwa sababu taifa, Buhaya sio kisiwa. Miaka ya 60 pale, au miaka ya 50 kabla ya uhuru, wahaya walijisikia kama taifa, kama kitu kilicho peke yao pale. Lakini sasa hivi, Joshua anasema kwamba unakuta mtu yuko Iringa ndiye anaandika juu ya ule mwaka. Kwa mfano mwaka huu, tena hii mara ya 3 anashinda. Huyu aliyepata huyu Ladislaus Rwezaura, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu kule cha Ruaha Iringa kule. Hii ni mwaka wa 3 katika historia ya miaka. Kwa sababu ana uwezo. Jambo la kwanza hilo. Na jambo la pili, aweze kuandika kihaya kizuri. Sio tu jina, lakini na maelezo. Kwa sababu maelezo ni muhimu. Unajua wengi wanapata jina tu. Lakini wale wanaojua kihaya ningependa wasome na maelezo. Maelezo yanaeleza vizuri sana kwa nini anaita jina hilo. Kwa hivyo katika kipindi kilichopita nilielezea maelezo yake juu ya kwa nini ameita Likakwechura. Ukipata tu bila maelezo mengine hauwezi kulielewa vizuri. Lakini ukipata maelezo yake inapaswa kuwa katika maelezo mazuri yenye falsafa nzuri. Ili jina lile tuone kwamba kweli linafaa. Maelezo yake ndio yanafanya jina lile lifanye nini? Lionekane kwamba linafaa. Alafu na maelezo yale aandike kwenye kihaya kizuri. Kihaya kiwe kizuri sana. Nakumbuka wakati anaitangaza Baba Askofu Jovitus, alifurahi ile kihaya karibu ajiachie aanze kusoma karibu yote. Yaani kihaya kilivyokuwa kinakuja vizuri, kinakuja vizuri. Wakati unajua kwamba tuna taifa, lakini vile vile hatupashi kusahau vile vile ile nani zetu, sio kama kupinga taifa, lakini kama kitu kinachoongeza nguvu katika utaifa. Kwa sababu kule ndio kuna utamaduni kule. Kule ndio kuna maadili kule. Kule tunakotoka kule ndio kuna maadili. Na maadili haya lazima tuyalete, maadili ya wahenga wetu. Tuyalete. Na jambo lingine ndio sema kwamba kwa sababu inasiwa na kanisa Katoliki, mtu akija na mpinga Mungu au nini, nina uhakika haiwezi kupita kabisa. Hivyo anayeileta lazima awe anamcha Mungu. Si lazima awe Mkatoliki, lakini awe anamcha Mungu. Au anamcha Mungu. Na hiyo itapita. Bila kumcha Mungu haitapita. Yeah. Na Baba Askofu, natamani kufahamu kwamba kwa nini kihaya tena sasa, kama mnasema hii swala la jina sio tena la Kagera, sio tena la Wahaya, bali ni la kitaifa sasa na linaenda nje ya taifa. Kwa nini kihaya? Ikiwa taifa watafanya huko Dar es Salaam, watafanya wapi? Sisi tuko hapa Bukoba, lazima tujaribu kufanya nini? Wala kubakiza utamaduni fulani wa wahenga wetu. Na tuuze kwa wengine. Unanipata? Kama tunavyouza ngoma, tunaona tunacheza ngoma. Na ngoma nzuri za kihaya wakizipiga wanaimba kihaya. Wewe sikiliza tu. Hata na Waswahili, hata na wengine wanazicheza, wanarukaruka, lakini zinaimbwa kwa kihaya. Ukiimba ngoma ya kihaya kwa Kiswahili haijiji. Unanipata? Kwa sababu ni utamaduni. Ni utamaduni wa karne na karne. Sio utamaduni ulioanza leo, ni utamaduni wa karne na karne. Hivyo utamaduni hauwezi kuupoteza. Utakuwa utamaduni wa Kihaya, utamaduni wa Kisukuma, na wanafanya hivyo hivyo. Wala Wasukuma najua wana utamaduni wao kabisa ambao unaenda vizuri sana. Na kuwa na utamaduni ule haimaanishi kwamba ni kitaifa. Hivyo kila utamaduni uchangie kwenye taifa.
kila utamaduni tulionao sasa ni wakati wa kuchangia kwenye taifa, na Wahaya wanachangia kwenye taifa kwa ngoma zao. Nakuta watu kama Saida nilikuwa kama nasema kwamba Saida angepata nishani kabisa ya taifa kwa sababu amechangia utamaduni wa Kihaya kwa taifa. Unajipata? Sasa ukienda kwenye ngoma nani, harusi zote zinazohusisha Mhaya hata kidogo, hata bila kuwa na Mhaya, lazima watie ule wa Saida wacheze ile ngoma. Bila kucheza ile ngoma tena kule Dar es Salaam wanacheza vizuri zaidi kuliko hata huku Bukoba. Hiyo ni yani ni utamaduni. Utamaduni lazima uchangie katika taifa. Na sisi tukitoa lile jina tunalitafsiri. Ila ngao tafsiri inakuwa mara nyingine ngumu. Ukisema leka kwechura, unaposema acha kushutuka, haiji sawa sawa. Mwingine anasema acha kushutuka, acha kuwa na hofu, yani unalielezea vitu vyake maana yake nyingi. Okay. Unajua kutafsiri ni wanasema, wengine wanasema kwamba anayetafsiri ni msaliti. Translator is the traitor. Anayetafsiri ni msaliti. Kwa sababu unapotafsiri hauwezi kupata yenyewe kabisa, unapata inayokaribia. Baba Askofu, nini ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wako ambao sasa wamekuwa na shauku pia kutaka turejee hapa tukuulize kuhusu mwaka? Wajue kwamba mwaka unaokuja sio kwamba ni wa mtu mmoja. Yule akishaandika unaingia katika kamati. Kwa mfano, kamati inayosoma ule mwaka ni zaidi ya watu 10. Wako mapadre, wako walei, wako wanawake, wako wanaume, wote wanausoma na wote wanachangia juu ya mwaka ule kabla hawajakutana na kuupitisha. Na mwaka unapoandikwa na mtu fulani, kama kuna kitu chochote ambacho tunasema mbona hiki namna gani, akishapitisha, sio kwamba akishapitisha inatoka hivi kama alivyoandika. Hapana. Na wenyewe wanasema bwana, mbona hapa hukuandika vizuri? Mbona hiki ulichokiandika sio kweli? Ili kusudi yeye afanye nini? Wampe nafasi ya kufanya nini? Pamoja naye ya kurekebisha ili mwaka utoke vizuri. Mtu anakuwa ameandika lakini sio kwamba alichoandika kinatoka kama alivyokiandika. Kuna unaweza kageuza kidogo hapa na pale ili kusudi kama kuna kitu kinaita ukakasi kitoke, kwa sababu mwaka sio wa kuleta ukakasi. Mwaka ni wa kuleta matumaini. Mwaka ni wa kuonyesha namna ya kwenda. Mwaka ni wa kuonyesha namna njia ya kwenda sote. Hivyo ndio sababu na Wahaya wanachangia kitu hicho ambacho wanakieleza kwa Kihaya na wanajaribu kukitafsiri katika lugha nyingine.